Kitu ya kwanza nimeona kifo ya Ogolla. Kitu ya kwanza mimi kama nywele sauce. Hiyo kitu imenipea uoga sana. Na nikasema mimi hata Mungu akinipea pesa ina gani? Kitu ya kwanza ndege luere. Sitawahi panda ndege. Kama hiyo ndio accident ya ndege, mimi sitawahi panda ndege. Na hata kama Busia ya kwetu ingekuwa hapa karibu, singekuwa naendaga na gari. Hiyo kitu imenipea uoga sana. Ningekuwa natembea tu mguu. Lakini nimeshangaa. Accident ya ndege, mtu akianguka. Accident ya ndege mtu akianguka, uwezi pona. Lakini kwa hii Kenya, kuna wenye wameanguka na ndege na wakapona. Juzi hapa Murko menda ameanguka na ndege. Akapona. Jamaa akakuja huko hospitali kama anatembea hivi. Anasema umejua nimeanguka na ndege. Sasa hizi Ogolla sijui ilikuwa aje. Kumbe Murko ameendelea kuanguka, my friend. Hizi ni setup. Murko ndege iliamuka tu hapa. Ndege karudi kakaa chini. Murko ametakasema ati ameanguka na ndege. My friend, mimi ndege sitawahi panda. Meli sitawahi enda. Vitu zote za hizi za mbio mbio sitawahi panda. Mimi nimebaki tuna baiskeli na pikipiki na pia na guide huyo driver. Usiende speed ya 70, ende speed ya 40. Kwa sababu hakuna kitu ngumu kwa hii dunia kama accident. Lakini nashukuru sana government ya Kenya kwa sababu wanatetea jina yangu, jina ya Ken. Umejua watu wengine hizi jina zingine kama au Njoroge, Omondi, Oduoro, Chieng wanakufanga sana. Lakini jina ya Ken ama nywele sauce, mwesikia mtu amekufa anaitwa Ken. Ken sasa hivi umebaki wachache Kenya. Kuna tu Ken wa Maria, Peter Kenneth na Ken Lusaka, na mimi Ken peke yangu ndio tumebaki. Kwa hivyo mimi naambia William Samoei Ruto, wakati hizi lugha zingine hizi jina zingine zinakufa, protect Ken. Ken wasikufe, Ken wamebaki wachache. Nikimalizia, nikimalizia nasema hivi. Mahali Ogolla alianguka, my friend, hata kama ni kupona, hata kama ni mimi nikilikuwa kwa hiyo ndege, singepona. My friend, ndege imeenda imeangua kwa maadui wetu, Elgeyo Marakwet. Hata kama angekufa, bado angenyongwa tu. Kwa sababu ameanguka, ameangua kwa maadui, my friend. Umejua hata heri tungesema ndege imeangua Mombasa, hapo angekuwa safe. Lakini Elgeyo Marakwet, my friend, atunaangua kwa mdomo ya simba hivi. Hiyo hata kama ni kupona, mtu angepona hapo. Ungekuwa unaanguka tu hivi, mtu aone huyu ni Ogolla, Ochieng, Odhiambo, Oduor, panga. Yes, ndege inamalizia kazi, wacha panga imalizie. Kwa hivyo sisi tunasema ndege isiende huku na Wajaluo, ndege iende huku Nyanza. Ndege ianguke Kisumu, ianguke Busia, ianguke Siaya. Ama ianguke Mombasa, Joe anaweza kusaidia kidogo, ama ianguke Western. Waluya umejua ni watu wajua kuoa. Yes, Waluya wanajua tu kukula. Kwa hivyo umejua matusi. Kenya, umejua sahi Kenya, mahali Kenya imefika, unajua tu mtu na kabila. Ukisikia mtu ameshikwa mpelekwa jela ameng'oa macho ya mtoto, huyu ni mkisi. Ukisikia mtu amerepu msichana watu saba, huyu ni mkaleji. Hakuna haja ya kuulizia. Na ukisikia watu wamepigana kwa ugali, utauliza. Anakuwa na heshima bwana. Kwani kwa nini? Sijataja jina ya mtu. Ona ngoja. Maliza. Maliza. Okay, nimesema hivi. Nimesema hivi. Withdraw statement. Withdraw statement. Sija apologize. Okay. Maliza. Wacha ni withdraw statement kwanza. Okay, maliza, maliza. Na malizia nikisema. Apologize kwanza. Nime apologize. Ugali. Kwa kutotaja jina ya mtu. Sema ukweli. Nimesema hivi. Ukisikia mtoto ameng'olewa macho, huyo unaenda wapi? Kisi. Nyinyi ndio mmesema, si mimi. Ukisikia mtu amerepu ng'ombe, hiyo ni kabila gani? Jaluo. Wacho jeu. Na ukisikia wanaume saba wamerepu msichana mmoja, ni kabila gani? Jaluo. Sijasema, huyu ndiye amesema mkaleji. Alafu kitu mbaya sahii, ati Ogolla amekufa, badala tupewe ruhusa tuende kuogola, tuangalie ndugu yetu anazikwa. Ati kuogola wanajeshi ndio wamejaa.
Wale wanajeshi, na umejua si matanga yetu wajaluo tunapikanga ugali na pilau. Hizo chakula zote wanajeshi ndio watakula. Mumeua ndugu yetu, wacheni sisi tuende tuzike ndugu yetu. Si atuko kwa boma, tena mumelinda Dorea huko. Dorea kuna Nairobi. Na mimi nawaambia hivi wanajeshi. Mungesaidia Ogolla, hii security yote mmeweka. Mungeweka akiwa uhai huko kwa ndege. Sasa mmepeleka nini? Security kwake na huko ashafunikwa na nini? Na karatasi ni vumbi. Kwa hivyo mnalinda nini huko? Muaje sahi tuende tufanye sherehe. Wajaluo mtu akufa ni party after party. Ngoja acha nimalizie. Kwa hivyo namalizia nikisema bwana wacha. Ongea. Kwenda kupenda. Kwenda kukuna huko. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi. Namalizia. Sisi kama wajaluo. Sijui tulikosea Mungu wapi? Kwa sababu mtu alikufa ni mjaluo. Juzi hapa wameua msandi. Huyo ni jaluo. Magoha na mnauona tu wenye wamesoma. Na umejua replacement ya mwenye amesoma ni ngumu. Wakikuyu hawezi replace mwenye amesoma. Mkikuyu sahii amebakia kazi mbili Kenya peke yake. Sahii hata wamechoka na kuongea. Sahii wamerecord nini hauja. Auja inaongea peke yake. Atikuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, wenda na dawa ndio pesa. Na, sisi wajaluo tumesoma. Na sasa, mwenye amesoma, umejua mjaluo amesoma mpaka amesoma kebini ya panya. Amejua mpaka kili ya panya imebeba nini. Huyo ndio mwenye wanaua. Lakini mkikuyu mwenye anatangaza dawa ya mende, dawa ya panya hapa. Sumu ya mende. Awaui. Kwa hivyo sisi tunasema sahii nini ministry yetu ile ya education wajaluo ndio wamesoma Kenya. Ministry yetu ya education wamechukua wamepea mkisi. Wakisi ni watu wa kuchonga miwa ama ni watu wa kusimamia walimu. Haya daktari amechukua amepea na umicha. Mbukusu tangu lini amesoma? Wewe. Kwa hivyo, sisi tunasema hivi, sisi kama wajaluo, our life it is in danger. Na tunasema hivi, mtu apewe posti yenye anawezana nayo. Kama ni madaktari, pea jaluo aongoze madaktari. Kama ni masomo, pea jaluo. Sisi tunachukua mkisi mwenye anachonga miwa. Umejua mkisi akifika Nairobi, biashara yake anaweza fungua akiwa na 1000. Miwa. Anaenda tu hata miwa unaweza kopesha na ukopeshe wheelbarrow utalipa jioni. Na mtisia na hata biashara. Sisi wajaluo tuko na kazi ngumu. Mjaluo akishafika Nairobi tuko na kazi mbili peke yake. Kukuja kuongelesha microphone jacaranda na kuvaa suti hata kama mtu hana pesa tunaenda kutafuta kazi tao. Bravo. Alike.